Na katika kipindi hichi bado macho na masikio tumelekeza Kenya ambapo kinara upinzani Raira Odinga leo amevunja ukimya na kukataa matokeo ya rais yaliyompatia ushindi naibu rais William Ruto. Katika mkutano na waandishi wa habari siku moja baada ya matokeo yaliyoonyesha ameshindwa kwa tofauti ndogo, amesema walichokiona jana ni kupuuzwa wazi wazi kwa katiba ya Kenya. Wakenya kila mahali walijitokeza wakapiga kura kwa njia ya amani. Sasa yale ambayo yalibaki ni tume ya uchaguzi kuhakikisha kwamba ile ndoto ya wanakenya imeheshimiwa. Tumegundua hitilafu ambayo imefanyika katika IBC ambayo imejaribu kutaka kukiuka yale ambayo wakenya wenyewe walikuwa wamefanya. Tumeona yale ambayo imefanywa na yule mwenyekiti wa tume ya uchaguzi bwana Wafula Chebukati kwa kujaribu kupendua ili waamuzi wa Kenya. Anafanya hivyo bila kushauriana na wale wenzake ambao wako pale pamoja naye katika tume ya uchaguzi. Sisi wana Kenya na wana Azimio tunapenda amani. Tunapenda umoja wa Kenya. Tunataka kuona kama Wakenya wameungana kama kitu kimoja. Ndio tunaongea juu ya Azimio la umoja. Tuko na nia ya kuona kwamba Kenya imetoka katika janga la ufukara, janga ya kutokuwa na imani, amani, na janga ya ubaguzi ya kikabila, ili Wakenya waungane kama watu moja, waweze kutekeleza wajibu yao kulingana na ndoto ya uanzilishi wa taifa letu. Hatutakubali, nataka kurudia hai, hatutakubali mtu mmoja ajaribu kuleta vurugu katika taifa letu, kujaribu vile vile kubadilisha yale ambayo Wakenya wameamua kama watu mmoja. Naam, na sasa tunaungana na mwandishi wetu Uba Abdi kwa njia ya Skype ili kujua zaidi yale yanayoendelea huko. Uba, nimeelezo mazito yaliyotolewa na kiongozi wa kambi ya upinzani Raira Odinga, lakini kwa wachambuzi wa mambo uliozungumza nao, wanasema nini kuhusiana na hatua yake? Naam, hii ni hatua ambayo kwa watu wengi walikuwa wametarajia bwana Odinga iwapo atazungumza na taifa, basi ni mmoja wapo njia uenda ambao angechukua katika kuhakikisha kwamba haki yake ama kulingana naye anavyosema kwa alishinda uchaguzi huu unatekelezwa. Na japo hajaeleza kirasmi kwamba ataelekea mahakamani, maneno ambayo alizungumza yalielekeza mawazo yake kwamba huenda akaelekea mahakamani na kutaka mambo haya yasuluhishwe kama ilivyofanywa mwaka 2017. Na sheria inazungumzia nini Huba kuwepo mgawanyiko kwa makamishna wa hawa wa IEBC? Na mtaalamu wa masuala ya uchaguzi ambaye tumezungumza naye anasema japo makamishina hao kati ya saba wanne walikuwa wamejiondoa na kupinga matokeo ambayo yalitangazwa na bwana Chebukati hapo jana, sheria inasema kwamba bwana Chebukati ana uwezo wa kutangaza rasmi uchaguzi ama kumtangaza yule ambaye amepata ushindi, na ndivyo alivyofanya jana pasi na kuwepo na makamishina hao. Lakini makamishina hao hapo jana hawakuelezea sababu ambazo ziliwapelekea wao kupinga matokeo, lakini leo wamejitokeza na kueleza sababu kadhaa ikiwemo kwamba fomu ya 34C ambayo inaonyesha jumla ya kura ambazo mgombea urais amepata hesabu zake hazikuambatana kama ilivyotarajiwa. Zungumzia kidogo kuhusu hii fomu ya 34C, inabeba uzito gani katika kutangaza matokeo haya ya uchaguzi? Ndio fomu ambayo inajumuisha kura ambazo mgombea urais amepata, na ndio fomu ambayo inahitajika ili mwenyekiti aweze kumtangaza ni nani amekuwa mshindi. Na diposa makamishna hawa wanasema kwamba fomu hiyo hesabu yake hailingani na kura 100% kama inavyohitajika. Na mwandishi wetu Vincent Makori naye yuko Nairobi akifuatilia masuala haya ya uchaguzi. Vincent, karibu. Na kwanza kabisa, taarifa ulizozipata zinasema nini kwa mujibu wa sheria na katiba na kanuni za IEBC? Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati anayo mamlaka kutangaza matokeo haya hata endapo wenzake hakuwa nao? Ukweli hapo kuna utata kidogo, kwa sababu wale makamishna ambao walijitenga na hayo matokeo wanasema kwamba kisheria hawezi kutangaza matangazo haya, hawezi kutoa hilo tangazo bila wao kujadiliana wote kama makamishna kamili saba na kukubaliana kwamba hayo ni matokeo yanayokubalika. Kwa hivyo wao wanasema
si halali alivyofanya, lakini kwa upande ule mwingine kuna wale wanasema kwamba anayo mamlaka ya kutosha ya kutangaza, na hivyo sasa hilo ndilo nadhani litakalo jitokeza wakati ambapo bwana Raila Odinga na timu yake pamoja na wale wengine ambao watajiunganisha na hiyo kesi watakapowasilisha hoja hiyo katika mahakama kuu, kwa sababu ni swala sasa la kisheria ni vipi eleweke, kwa sababu unajua katika sheria kuna namna wanafafanua vitu, na upande mmoja unaweza kusema kitu ni sawa na upande ule mwingine ukasema kitu si halali. Kwa hivyo kila wakili ana maoni, mawakili wana maoni tofauti. Na wanasheria wanazungumzia nini kuhusu shauri la Odinga la kupinga matokeo haya, na endapo atakwenda mahakamani itachukua muda gani basi ili kusikiliza shauri lake? Ana kwa mujibu wa sheria ni kwamba wanapaswa kwenda mahakamani katika kipindi cha siku 14, na baada ya hapo inapaswa hasa mahakama kuu ipate kufikia uamuzi upesi uwezekanavyo katika ndani ya siku 14. Kwa hivyo iwapo wananuia kufanya hivyo, bila shaka na wamedokeza kwamba watafanya hivyo, wanahitaji kufanya hivyo mara moja hivi, kama pengine wajawasilisha leo usiku basi kesho watafanya hivyo, kwa sababu siku zilizopo mbele ni chache sana za kufanya kesi hiyo, na maamuzi yakifanyika bila shaka sheria tena inahitaji kwamba warudie uchaguzi iwapo utabatilizwa katika kipindi cha siku 60. Kwa hivyo hii ni hoja ambayo lazima itapelekwa itawasilishwa mbele upesi iwezekanavyo. Naam, Uba, kwa watu ambao umezungumza nao na hasa wale wafuasi wa Raila Odinga, wanasema nini? Wanataka kuona nini? Manake tumemsikia Raila Odinga, lakini kwa upande wa wafuasi wake wanasema nini? Naam, kuna wafuasi ambao wanaeleza kwamba ni kweli bwana Raila Odinga ana haki ya kuelekea mahakamani iwapo amenyang'anywa ushindi wake na siki rasmi, basi wanapendelea bwana Odinga aende atafute haki yake kama alivyofanya mwaka 2017. Lakini wapo ambao wanakubali kwamba nchi inafaa kusonga mbele, kwani baada ya watu kupiga kura tarehe 9 mwezi huu, na kwa sasa tunaelekea kukamilisha wiki, nchi kwa sasa ilikuwa imesimama kibiashara katika masuala ya usafiri na shughuli nyingi sana ikiwemo mambo ya shule, na wengi wanaonelea kwamba iwapo bwana Odinga ameshindwa na bwana Ruto, basi ni vyema akubali na maisha yaweze kutonga mbele, kwa sababu wengi wanasema wamekwama. Kuna wale waliosafiri nyumbani kuweza kupiga kura, hawawezi kurudi Nairobi hadi pale mambo haya yatakamilika kirasmi, na kunao wanaosema kwamba ni wakati wa nchi kusonga mbele. Japo hapa mjini Nairobi, katika sehemu ambayo tumetembelea, inaonekana maisha yameanza kurejea kama kawaida. Vincent, bila shaka sasa ni wazi na matangazo yameshatoka kuhusiana na wao makamishna wanne ambao wamejitenga. Dosari kubwa ambayo imejitokeza ikapelekea uamuzi wao ni ipi? Wazo wamesema kwamba bwana Chebukati alionekana hakushauriana na wao kwa katika kipindi hicho ambacho ni muhimu sana cha kujumuisha hizo hesabu ambazo zinatoka katika vituo mbalimbali vya upigaji kura na kuainisha zile fomu ambazo ni 34A na 34B, inaonekana hakuwahusisha. Kwa hivyo ametenda yeye mtu binafsi, na hiyo ni kinyume cha sheria, kwa sababu anapaswa kukaa na wao wakazichukua zile hesabu jumla, wakaketi wakazikubali kwamba ndizo hesabu ambazo ni sahihi kabisa, na wanadai kwamba alifanya mwenyewe, alafu baadaye akaja akaeleza kwamba mimi niko tayari kutoa tangazo hilo, ndio sababu hawajafurahia. Kwa hivyo wanasema kwamba yale waliyofanya ama kile alichofanya ni kitu ambacho kinaenda kinyume na sheria na kanuni za tume hiyo ya kuandaa uchaguzi. Kwa hivyo hoja kubwa ni hiyo, alafu hoja hiyo nyingine wanasema kwamba ukichunguza vizuri zile hesabu kamili za kura ambazo zinasemekana zilipigwa, kuna hitilafu pale, na kwa sababu ya hiyo hitilafu na Chebukati kwamba ametenda bila kuwahusisha wenzake, basi inatoa kidogo hali ya wasiwasi pale kwamba je, hizo hesabu ni sahihi kwa mujibu wa hao makamishna. Kwa hivyo nadhani hiyo ni hoja ambayo itatolewa na bwana Odinga, kwa sababu wamegusia hilo kwamba kumbuka hata makamishna hawa wamekanusha kwamba wameyakana yale matokeo. Kwa hivyo je, mahakama itawasikiliza, itawapa nafasi ya kujieleza mbele yake? Kwa hivyo tutasubiri tuone. Shukran sana Ubabi na Vincent Makori kutoka Nairobi kwa kazi yenu, na tutawasiliana nanyi wakati mwingine tukiendelea kuangalia mchakato wa uchaguzi nchini Kenya.